Habibi Ali bin Rehani ndio tunampata uzuri na bado tunaendelea kubaki naye pamoja katika barsa. Sasa nadhani tuje sasa nini kinachosababisha hayo maji kufurika. Nadhani ndo kitu kinachofuata hivi sasa. Aha, ndio. Mm. Yaani sawa sawa. Nini kitapelekea mabahari haya kufurika? Kwa sababu sasa hivi si utaratibu uko kama Allah alivyoelezesha. Basi sasa hivi kuna kadara ya Allah. Ndio. Eh, mwezi uko pale ulipo. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadari. Kuna namna hii. Lakini sasa hali hii ita nidhamu, hii nidhamu tulionayo itatoweka. Aha, sasa nini kitapelekea nidhamu hii? Kisaya, sawa, wana sayansi hizi haya mashirika tuliyoyataja hapa yanatuambia nini? Yanasema itatokana na day cycle of the sun. Yaani ni mzunguko wa kuhiliki jua. Yaani mashirika haya yote yanakubaliana kwamba jua litahiliki. Ndio. The sun will die, jua litahiliki. Kwa namna ya kwanza jua litahiliki, wanasema litaanza kupoteza kama namna hii. Hapo huo ni mzunguko kawaida. Huo ni mzunguko wa jua. Twende taratibu sana katika hii nini. Jua linaitumia helium, nani hydrogen kwa 73% katika uendaji wake. Yaani kinachowezesha ni hydrogen. Linakwenda linaitumia hydrogen. Kwa hiyo hydrogen itakwisha katika anga hewa. Na pindi litakapomaliza ile hydrogen, jua litaanza kujila namna hii, litaanza litakuwa linajila, linajimaliza, linakwenda linajikita namna hii. Hiyo ni namna ya kwanza. Hapo ndo linakwenda hivyo. Sasa namna ya pili, kabla halijajimaliza moja kwa moja, kuna kitu kimegunduliwa kinaitwa black holes. Yani ziko black holes hizo hapo. Hiyo black holes ni kwa tafsiri ya maana ya lugha ni mashimo meusi. Lakini kwa nini wameyaita mashimo meusi? Kwa sababu ni vitu viko katika anga la juu mbali kabisa, na kazi yake black holes, kila linapokutana na umbile lenye mwanga basi lita ufyonza ule mwanga wao. Ndio maana katika Qur'ani imeelezwa nyota zitapasuka, zitahiliki, na jua pia lita kunjwa za shamsu kuwirat. Kwa hiyo unaona hiyo ni black hole. Hiyo iachie, tunaiachie hapo. Ni mashimo meusi. Sasa hilo ndio jua, unaona? Kwa hiyo jua litahilikishwa namna hii. Kwa hapo ndio lina mess. Hapo ndio lina nafyonza ule mwanga wake. Kwa hiyo hii ni black hole ambayo ndio itakuja kuhilikisha jua. Ni jambo ambalo mataasisi yote ya anga duniani yanakubaliana. Yanakubali kwamba hali hiyo ipo. Na hali hiyo ipo na itatokea. Kwa hiyo huku ndio itakuwa kuhiliki kwa jua. Wanaita ni day cycle of the sun. JAXA, NASA, CNSA, RFSA wote wanakubaliana kwamba kuna day cycle of the sun na itakuwa kuhiliki kwa jua kutakuwa namna hii. Ni jambo tayari ishazungumza kwenye Qur'ani. Eh, ndio, idha shamsu kuwirat. Sasa kwa sababu tu jua ndo source ya gravitation force. Nguvu ya mvutano. Yaani ile nguvu ya mvutano. Yaani jua ndo imeshikilia kila kitu. Zile sayari unazoziona zote katika orbit zimeshikiliwa ni nguvu kutoka katika jua. Kwa hiyo jua litakapoanza kujila kabla halijamezwa na black hole, jua litapoteza ule uvutano, ile nguvu. Kwa hiyo sasa nguvu inapopotea ya uvutano, mwezi kwa sababu umeshikiliwa unatokana na uvutano wake na jua, utadrop, utakwenda una utatoka pale ulipo. Kadri jua linavyojila na wenyewe unakwenda una drop. Na tumeeleza kuna uvutano. Na maana mwezi ukishuka sana, ukikandamiza sana dunia, maji yanafanyaje? Yanafurika. Kwa hiyo hii ndio itakuwa sababu itakayopelekea mabahari kufurika kama ilivyoelezwa katika Qur'an. Idhal biharu fujirat. Pindi mabahari yatakapofurika. Kwa hiyo sababu itakuwa ni hii day cycle of the sun, ambao Qur'ani imekwisha eleza idha shamsu kuwirat. Kwa hiyo hizi ndio sababu ambazo zinapelekea wao kuweza kuitikia Uislamu. Kwa hiyo mwezi utaachia, utadrop nidhamu hii ya mwezi kubaki pale ulipo, lakini pia na sayari zote kubaki katika mpangilio, nidhamu hii itatoa.
itatoweka. Ndio, ni kipindi gani sasa hicho ambapo ama ni wakati gani huo ambapo mwezi huo utadrop, pengine kutokana na wataalamu wanavyozungumza, lakini pia Qur'ani inaposema hapo itha shamsu kuwirat. Ni kweli, lakini sasa ukitazama hivi vitu Qur'ani imeeleza ni vitu ambavyo vitakuja hafla. Kwamba hakuna atakayejua kwamba hii siku hii ajui hata jua mtu. Wao wameona tu, lakini hesabu za kufahamu kwamba itakuwa ni lini hakuna anayejua. Kwamba ni vitu havimithiliki, muda wake haumithiliki itakuwa lini. Yaani haujulikani ni lini itakuwa. Na wanasema day cycle of the sun itazua matetemeko makubwa mno. Kifupi tunamaanisha ndio kiyama hicho. Ndio kiyama. Yaani hapo ndio tayari. Okay. Yaani mwezi ukidrop na maji kufurika, maana yake ndio dalili zile ambazo zimekushaelezwa katika Qur'an. Kwa hiyo wana inasemekana mataasisi haya yanakubali, yanasema kwamba kutakuwa na mitetemeko mikubwa sana ambayo haimithiliki ukubwa wake. Ni mitetemeko isiyo mithilika ukubwa wake. Mikubwa kweli kweli mitetemeko hiyo. Ile ya umatarjifu rajifa katibangwa radifu kulubu ni ya umaidhini wajifa takapofika katika ardhi. Mitetemeko, sifikiria jua ndo source ndo imeshikilia. Alafu sasa ile nguvu itoweke, sasa yale masayari ambayo ni makubwa, kwa mfano kama Jupiter moja peke yake ni kubwa ardhi mara 318. Na kuna mtaalamu mmoja akisema hii nguvu ya jua itakapopotea, yale masayari sasa yanaanza kugongana. Aha. Sasa kugongana na kwanza yatazua matetemeko makubwa sana. Machio Kuka kwenye CD yake ile ya Judgment Day anasema haimithiliki, yani itakuwa yale matetemeko yatakuwaje katika hiyo day cycle of the sun, hiyo mzunguko wa kuhiliki kwa jua. Haimithiliki ukubwa wake. Hiyo mitetemeko itakuwa ni hali gani? Itakuwa ni mikubwa sana. Lakini Allah amekushaeleza na kutoa angalizo. Ya ayyuhan nasu taku rabbakum inna zalzalata saatun shay'un adhim. Amekusha toa angalizo. Mcheni Mola wenu. Mcheni Mola wenu. Mcheni. Hakika mtetemeko ya kiyama. Sasa jambo linasifiwa na Allah. Ni hatari sana. Shay'un adhim, ni makubwa sana. Ndio anaendelea sema ya umatara unaha, siku atakapoiona hiyo siku. Yauma taraunaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'ati. Tamuona kila mwenye kunyonyesha atakizahau anachokinyonyesha. Habari nzito shehe wangu. Watu wafanye ibada, tukithirishe ibadati mbalimbali mashehe. Watabau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mwenye mimba atapromosha mimba yake. Wataranasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaballahi shadid. Utaona watu wenye kama walevi. Unajua ulevi kwa nini? Sayari zile zilikusha kosa mwelekeo. Sasa watu wanakuwa wanasukusuka namna hii, hawana mwelekeo. Ni hatari sana Sheikh. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwa kweli tunapaswa kumuokupa Allah tabarak taala na tumche kweli kweli. Lakini anaambiwa mwanadamu. Lakini mwanadamu mwenyewe huyu anayeambiwa ni rabihim lakanudun, mbele ya Mola wake ni mtovu wa nidhamu kweli kweli. Yaani anaweza kuwa anayasikia haya lakini akayachukulia tu kawaida tu. Kwa sababu wa mambo kama haya yanapofika ardhini. Unajua ardhini kinachotusababisha sisi utulivu ni kuna nguvu ya uvutano. Labda tuangalie hii namba tano mwisho kabisa huko kwenye namba tano uone kitu kinachopelekea ukiruka utaporudishwa hivi. Kuna uvutano namna hii, unaona? Ule uvutano ukiruka juu kitakachokurudisha chini ni uvutano. Ule uvutano, na uvutano umekadiriwa. Wanasema hawa JAXA ukiongeza anaruka afa anaruka lazima unakurudisha chini. Sasa unaona unakurudisha chini ni nguvu ya uvutano, lakini kuna sehemu ukifika ukiachi ukijiacha pale unakwenda juu au unaweza ukabaki hapo hapo. Acha bwana. Chini yani chini ushuki wala juu upande. Kinachopeleka na sehemu nyingine
hii step tunayopiga hapa, ukipiga hapa unaikuta uko kule. Unaweza ukapiga tambo moja Dar es Salaam alafu kama ukaleta balaa ukawapa watu shughuli itakuwa ni hatari hata mwezini. Mwezini ni kuji kithubutu hata mara moja kunyanyua guu lako namna hiyo, shehe watakutafuta, utapotea, itakuwa ni balaa. Kwa hiyo tunaona hali hii hii die cycle of the sun. Kuna jambo wanalizungumza hawa JAXA. Unajua JAXA wameenda mbali sana, japokuwa wao ni wajuzi juzi hapa, lakini wameeleza mambo mengi sana. Wanasema itatoweka hii nguvu. Ndio kwanza hii nguvu Allah akisema aiongeze kasi, yani iongezeke mara zaidi ya hivi ilivyo, sisi sote tunaenda chini. Nakwambia hivyo, acha tunazama ardhini. Yani, ikiongezeka tunazama, yani tunazama kama ni mahala hapa, ndo Allah ameiongeza hii, basi inatupeleka chini. Iko kwenye kadra hii, ndio maana Allah akasema walau yuakhidhullahu nasa bima kasabu ma taraka ala dhaharihi min daba, lau angechukulia maasi mnayomwasi wanadamu, basi angembakisha mnyama yoyote katika mgongo wake. Sasa chukulia labda akisema aizidishe kidogo tu, yani sisi tunazama wote sisi, nani atabaki hapa na wanyama wote? Si itakuwa kama alivyoeleza, walakin yuakhiruhum ila ajali musama, ila tunakuakhirishieni mpaka muda maalum utakapofika. Muda maalum ule ambao Allah anasema ni yaumi tashhasu fihi albasaru, siku litatoka jicho la mmoja wenu. Ni hatari sana shekhe, siku ngumu kweli kweli. Mwakilishi ni malakul mauti, yatawafakum malakul mauti, atakayekufisheni ni malaika wa mauti, alladhi ukila bikum, ndio ameakilishwa kwenu. Unajua limo, kuna watu wanadhani labda yeye kufa kwake akienda kulala usingizi basi anapotea tu kama tunavyonasa usingizi. Hapana, kuna kukutana na huyu bwana mkubwa, lazima kukutana na malakul mauti. Lazima, si ndio ameelezwa hapa, atawafaku malakul mauti alladhi ukila bikum, ndio ameakidishwa kwenu nye, na ndio atakayetufisha sisi. Kwa hiyo lazima ukutane naye. Na bwana mkubwa yule akifika, akishakudhihirikia yeye, atatazama pumzi zako zimebaki ngapi. Anatazama pumzi umebakiza ngapi, kama ni tatu atadini na hizo hizo tatu, hawezi kuongeza hata moja. Hata anyongeza hakuna. Saa hizi limo, kila mmoja anapumua tani yake. Ndio ulishawahi kusikia kuna kesi dunia nzima, duniani kuna kesi, kuna mtu mmoja alishamstaki mwenzie kwa kosa na kumuibia pumzi yake? Hamna. Kwamba bana, wewe ulinichukulia pumzi yangu. Watu si wanaingia kwenye viwanja vya mipira hizi, Simba, Yanga, Manchester na Arsenal na kila kitu, wanajaa uwanjani. Ulishawahi wapi kusikia kwamba kuna mtu alishalalamika, alishatoa malalamiko kwa kuchukuliwa pumzi yake na mwenzake? Sababu watu wamejaa, hakuna, kila mtu anapumua tani yake. Pumzi yangu. Kila mtu anavuta matani yake. Na kazi hii ni gas exchange. Miti inatupa sisi, tunaipa carbon dioxide, miti inachukua inabadilisha inatoa oksijeni ambayo ndio inakuja kuwa muhimu kwako wewe, sisi wanadamu na wanyama. Naona, kwa hiyo hivi vitu vipo namna hii. Malakul mauti, shekhe atakutazama pumzi zako kama ni tatu, utakwenda ya kwanza, ya pili, ya tatu, hapo hapo. Walan yuakhirallahu nafsan idha jaa ajal, ndio mpango wa Allah, hakuna kuakhirisha. Muda ukifika basi Allah anachomoa. Sasa ni mtaalamu, kuna baadhi ya